the 10 question segment. Kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika makala mengine ya the 10 questions, maswali 10 ndani ya the Kill Pictures. Leo tutakuwa na msanii Vanquiz kutoka sehemu za Kisee, atatuambia anafanya muziki na gani na anatokea wapi. Vipi msanii? Noma sana. Na fresh. Fresh barida. Kwa mtu ambaye akujua kutazama kwa mara ya kwanza kabisa, Vanquiz ndo nani? Vanquiz ni jina la usanii. Aha. Jina langu kamili ni Kevin Ngiti. Kevin? Ngiti. Kevin Ngiti. Ngitiembe. Ngitiembe. Ngitiembe kwa kikisiwa tazamaji ni nyoka mbaya. Atokea sehemu za Machoge chache. Aha. Ambayo inapatikana Kisii County. Ndio. Yeah. Pale Sengera. Sengera Girls. Yeah, St. Angela Bar and nyumbani. Yeah. Ama unafanya na gani ya muziki? Vanquiz. Mimi kama mwimbaji. Ndio. Naweza imba nyimbo yoyote ile. Aha. Yeah. Unaweza imba nyimbo yoyote ile. Yeah. Unaweza piga reggae, unaweza fanya spoken word. Yeah. Upo all rounder. Yeah. Kazi nzuri kabisa. Ama Vanquiz, nikitazama kazi zako ambazo umekuwa ukifanya lately, ngoma ambazo zimekuwa zikitamba katika media stations, sana sana hizo media za Kisii, nasikia zinachezwa kwa sana. Labda wanafaa kuweka awards huu mwaka na kupiga nomination kabisa. Sana. Na kuna kibao ambacho nimeona lately ambacho umefanya cover ya Zuena. Aha. Sijui inspiration yake ilitokea wapi, ama bado ni story moja kama ya Diamond Platnumz. Zuena ilikuwa pale tumetulia mimi na Danley. So Danley ndiye alikuja na hiyo idea. Akaniambia I feel this song. Maybe hiyo idea najua mahali alitoa. But ikafika time ya kwa prod, akaniambia I feel like you approved this song. So nikatokea hivyo nikaweka hiyo song kwa YouTube channel yangu. Yeah. Yeah, but idea mwenye alikuja nao ni Danley, so Danley anajua mbona akakuja na hiyo idea. Hivyo idea ni ya Danley. Yeah. Si yako. Si yangu. Lakini kuna verse umeweka pale. Verse yangu mimi pale nimeweka pale, Suena anasema anadanga anakura ndizi kwa mapanda. So na mimi nikaweka kwa Kisii agotenga agotuma bune marambamba. So nikaona pale Suena ni kama anadanga sana, anatoka hapa anaingia huku. Akunya kutuma bune mbaramba. Kama mbaramba. Watazamaji, mbaramba ni msanii mmoja kutoka Kisii ambaye amefahamika sana kwa kushoka kurukaruka ndani ya video zake za ngoma. Ama Vanquiz, cheka muziki ambazo umekuwa ukizipitia katika industry yako ya kuimba since uanze. So industry mode, kwa industry ya Kisii, tatizo moja ni wasanii wengine hawaamini wasanii wenzao. Yeah. Azo utapata msanii ama msanii akipiga kazi, kama alipiga kazi kakuwa kali, na yule vixen hawezi tafuta vixen mwingine. Anatumia yule. Yule tu bado. Eh. Yeah. Sasa unapata hiyo ni changamoto moja ambayo inakumba wasanii wa Kisii. Yeah. Yani awapili kwa wasanii wenzao. Yeah. Kama unapata msanii ako juu kuliko huyu, maybe kwa subscribers, views, hata akiona huyu mwenzake anaona huyu ako chini. Haezi muamini kama anafanya kazi mzuri. Kazi mzuri. Unajua kila msanii ako na type yake ya music, kila msanii ako na na ile venye anaweza piga kazi yake watu waikubali, na kuna venye huyu kazi yake wanaikubali akiimba hivi. Unaona? So na nimekuwa nikizungumza na wasanii kadhaa wananiambia kwamba kuna changamoto sana ya hela. Unapata changamoto ya hela yote Vanquiz? Mimi tatizo la hela hiyo sio shida kwangu. Sio shida kwako. Mimi niko na investment zangu. Ni ile tu kuonyesha kwa watu hapana. Uonyeshi kwa watu. Yeah, sionyeshi kwa watu. Wewe unamaanisha hata kwa uwezi ongea. Siwezi ongea. Mimi niko na mali, mimi lakini siwezi ongea. Uwezi ongea nazo, eh. Hiyo ni mitongo ya privacy. Yeah. Hivi kuna changamoto ambayo inakuunga kwa kina dada sana sana wasanii ama watu ambao kwa entertainment industry. Unapata msanii anakuja vizuri kifika mahali anaingia na ile tamaa ya kina dada ambao baadaye inakuja na maangusha kimuziki. Hivyo shape tena changamoto kama hiyo, labda msichana kukutongoza ama kwa uka tukaelo lindi ya kina demu. Yeah, wasanii madem maybe kama wasichana wa Kisii sasa hivi ambao wako inbox ni wengi sana. Ni wengi. Lakini unawakabidhi vipi, like kuna lakini si ukiona tu ni msichana nimekutext akiongea mambo ya mapenzi unakata tu uweze reply. Unazima tu. Unasema kweli kabisa. Sababu tuko onea.
Ah, si unazima tu kama kupendeze wewe kaka tu. Hivi akikupendeza unapita naye. Usipite naye. Kama umeoa, kama una uko na mshikaji, si utulie tu na mmoja. Vanquiz umeoa? Hmm? Umeoa. Mimi nimeoa. Hivyo kwa pipo wanasema kwa Kisii. Na kama wasanii wengine wa Kisii, kitu moja naweza mwambia ni kama unataka ufanikiwe sana, oa tu. Utulie na huyo mpenzi wako. Because ukioa every man who is successful is behind as a wise woman. Yeah. Yeah. Ama nimekuwa nitazama sana katika muziki wa Kisii, kuna wasanii ambao wana beef. Hivi unakubali ama una believe kwa kuwa na beef unaweza endelea kimuziki? Sasa ukiwa na wivu kweli utaendelea kweli? Unaenda beef. Beef like unachukia huyu, unachukia tuseme unamchukia msanii kwa sababu ile na ile, sababu labda hii na ile na ile, alafu mwanze ku create stuff in online pale. Una believe kwa hiyo stuff? I don't believe in that. Unaamini kwa muziki wako mzuri ukuuze? Yeah, na watu, unajua watu hapo nje ndio watakukubali ama kukatae. Sasa huyu msanii hawezi kwamba anaweza kukatiza maono yako, hapana. Because you are in the same industry, so utapata kwamba anataka kukuzika hapa kipale juu. Yeah, so wewe piga kazi yako mzuri, omba Mungu aminia tu, muziki wako unasonga tu. Wasanii wanakuwa na changamoto sana na madirectors na producer. Yeah. Ili ushifanya kazi yako ikatae kutoka kwenye studio ama producer video akataka kupewa ngoma. Nimeifanya song, producer akataka kunipea. But pia kuna producer ambao wanapiga muziki unasikia hii hapana. Si kama hii si ligi yangu yani. Unaona? Yeah. Labda wanauza. Kuna producer shauza ngoma yako? Ah, hamna. Hamna. Yeah. Aha. Kwa msanii ambaye anataka kuwa mafike level kama yako, nimwambie nini? So, ukitaka tu ufike mahali ambapo mimi nimefika ni ukwe tu ambo. Muombe Mungu. Na and the preview ni awaka. Yeah. Aminia tu kazi ambayo nimefanya, watu wataikubali huko nje. And yeah, I know they will support it. Yeah. Vanquiz, kama ungefanya muziki, ungefanya nini? Ungekuwa tu engineer. Hivyo umesoma engineer ama? Nimefanya uhandisi mimi. Umefanya uhandisi, wewe ni mhandisi? Yeah. Uhandisi wa nini aso? Wa barabara tu. Wa barabara. Kazi nzuri sana. Ama labda tukiondoka social media pale, mashabiki wako watakupata vipi? Labda kuna kitu kipo naanda? Kila mahali tu ni Vanquiz. Na huu si mwisho. Huu ndio mwanzo. Ndio mwanzo Vanquiz. Manake tuko industry for 2 years. Ndio niko tu. So huu ndio mwanzo. So naaminia nikitoa ngoma kama 1000. Kama zita hit, kama sitakuwa mahali pale nataka, nitaacha muziki. Utaacha muziki. Yeah. Tumeshukuru sana kuungana nasi Vanquiz kutoka Kisii pale. Hadi mdo ujao tutakuwa tunaangalia kazi yako tukifuatilia labda vitu vyako ambavyo tutakuwa na toa mpya mpya. Kumbuka kill pictures ndani ya team questions ni homo of Africa na contenta tukianzia muziki pale. Hadi mdo ujao maze, saluta.